Okay. Jambo lingine tena tushirikiane na mbalo muhimu kwa msimu huu toka tunaanza kuongelea hili. Ni punguza maneno, ongeza vitendo. Funny. Punguza maneno, ongeza vitendo. Tumekuwa na tabia moja ya we talk too much. We talk too much. Kikutadu mahali, yani, you know. Mimi, maneno mengi. Maneno na uhalisia ni ulimwengu mbili tofauti. Ni dunia mbili tofauti. Ongea sana. Lakini unaweza kuongea leo. Na unaweza kuongea, siimaanishi kuongea mambo mabaya. Kwa uzuri tu, una dream. And you know, natamani, mimi nafanya hii, didi. Lakini kutoa hayo maneno kuingiza kwenye uhalisia pana kazi ngumu sana ambayo ni kuhakikishie kwa asilimia kubwa kitu cha kwanza inahitaji nidhamu ya hali ya juu kutoka kwenye maneno na uhalisia kwenye reality ya jambo hizi ni limwengu mbili tofauti ni dunia mbili tofauti kuongea ni rahisi sana you know you feel it you know na Waswahili tunaweza sana kujieleza maneno mengi tumejaliwa katika hilo lakini kuyatoa kwenye maneno kuingiza kwenye utendaji hapo ndio wengi tunapotea. Kwa nilichonacho pia leo ni kukushauri tu punguza maneno, ongeza vitendo. Si vizuri sana kunyamaza ndio, lakini punguza ili yaonekane zaidi kuliko yasikike zaidi. Na inafika tu mahali wakati mwingine sio lazima uongee. Ukiona maneno haya kutosheleze, yani huna jambo la kusema. Kaa ndani, ujifungie, sio lazima uonge. Kila kitu, yani kila kinachotokea lazima, kwani lazima uonge. Yani watu wakiwa na jadili mambo, kwani lazima uonge. Kio kuna upepo naendelea, mambo yanapita. Okay, whatever it is, sitaki kuongelea ni nini. Kwani lazima kila kitu uonge. Punguza maneno. Unaweza kama mtendaji tutakuelewa sana kwenye matokeo tutakuelewa sana yanapokuja matokeo lakini ukiwa unaongea ongea tutakuzoea pia ukiongea paka mwisho tukwambie yule anasemanga tu yule na usiombe ili jambo likufikie yule anasemanga tu yule tunakuzoea hata kama ukiwa na kitu serious sasa tunasema yule ndo zake usipende ufikie hapo kwa ni kushauri tu punguza maneno jifunze kupeleka kutuletea utendaji kutuletea matokeo punguza maneno ongeza vitendo vitendo vinaleta matokeo tunategemea tunafurahia sana tukiona matokeo na sio maneno okay ukiongea kidogo lakini matokeo yakawa makubwa tutakufurahia na tutakuheshimu na possibly tutakufuata wengi mara nyingi hatufuatagi maneno tunafuata vitendo so, punguza maneno, ongeza vitendo. Tupate matokeo. Chanya, thank you so much. Endelea kusubscribe, tumejaa YouTube. Subscribe tu na ukipata chochote kizuri, share na mtu mwingine kwenye social media zako. Utatusaidia kupeleka injili, utatusaidia kupeleka habari njema kwa watu wengi. Ili tuwe watu wema na jamii yetu iwe salama. Thank you. God bless you.